Leo ni mahafali yao ya 24, hivyo ni mahafali yao ya 24 kama unavyoona hapa. Ni siku ya furaha sana kwa wanafunzi, ni siku ya furaha sana kwa mzazi, ni siku ya furaha sana kwa staff wote pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla wa Mount Kibo School. Tuko hapa na sisi si wengine wa TVO Tanzania, tunakuletea habari njema, tunakuletea habari nzuri ambazo ndugu mtazamaji utaenjoy. Sio kuenjoy, tunatapata elimu sana ya kutosha. Itakuwa msingi mzuri sana wa kumleta mwanao katika shule ya Mount Kibo. Leo ni siku ya furaha sana. Kuna mambo mengi sana umeandaliwa katika mambo ya kielimu, michezo, burudani, tamaduni. Hayo yote yatakuwa karibu yako na sio sehemu nyingine wa kukuletea. Ni wale wa TVO Tanzania ambayo ukiwa na mimi ndugu mtangazaji wako wanaita Julius Simuni au kifupi unaweza kanita Muhuni. Sio mwingine tena, narudia tena, unaweza kanita Muhuni. Ndugu mtazamaji, leo ni siku njema sana. Ukiangalia hali ya hewa inavutia kwa sababu hamna jua. Lipo ndani ya kikoti, sio kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya baridi, lakini Mwenyezi Mungu ametushushia baraka. Kimvua kwa mbali, hatuna joto, kaa kwa kutulia. Ni mahafali ya 24 katika shule ya Mount Kibo School, darasa la 7. Nikiangalia pembeni pia anniversary yao ya miaka 30 ya shule. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, na sisi tutakuletea kila kitu. Ila kwa leo tupo kwa ajili ya mahafali ya darasa la 7. Subscribe kwa ajili ya habari njema sana kede. Kama wanavyozidi kuingia hivyo ndani ya bunge. Mheshimiwa Ndani ya bunge vijana hao Mheshimiwa Spika anaingia sasa ndani ya bunge wakiwa wamependeza kweli. Ndugu mtazamaji, hawa ni wana Mount Kibo kabisa. Hili ni bunge kabisa. Sasa kwa wale ambao wampendi kuangalia mabunge, hapa leo tunakutana nalo bunge. Naona taratibu zote zinazingatiwa, kila kitu. Ni spika wa bunge huyo anaenda kutulia hapo kukaa kwa ajili ya mambo kuendeleza bunge lao la Mount Kibo School. Ndugu mtazamaji, kuwa nami tusikilize dua kwa ajili ya bunge. Tuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge lako hili tukufu, ili tufanye maamuzi sahihi na yenye manufaa kwa watu wote. Amina. Bwana, sala ya bunge limeisha. Vijana wanazoea, katibu anafungua. Kuuliza maswali na majibu. Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Malcolm. Asante sana kwa nafasi. Wizara ya Elimu hiyo ndio wameanza kuuliza maswali. Waziri wa Elimu anaenda kutoa majibu kwa swali ambalo ameulizwa. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Elimu katika shule yetu inaendelea kusimamia vyema elimu, maana ndiyo msingi wa malengo ya shule. Mheshimiwa Spika, kukuthibitishia hilo, naomba kutoa takwimu za miaka 5 nyuma kutoka mwaka 2021 hadi 2025 ya ufaulishaji wa shule yetu katika mitihani ya darasa la 7 kitaifa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 watahiniwa walikuwa 95, ufaulu wa A 47, B 45, C 3, wastani wa shule 234.2632. 2022 kutoka spika wa bunge tutamuoje hapa. Spika sauti pale basi. B 17, C 0, wastani wa shule 257.9057. 2023 watahiniwa walikuwa 104, ufaulu wa A 68, B 30, C 6, wastani wa shule 247.8077. 2024 watahiniwa walikuwa 134, ufaulu wa A 125, B 6, C 2, wastani wa shule 270.5522. 2025 watahiniwa walikuwa 134, ufaulu wa A 114, B 20, C 3, wastani wa shule 260.0746. Mheshimiwa Spika, ufaulu wa vijana wetu unapanda kila mwaka, jambo ambalo linaifanya shule yetu iendelee kuwa na ubora kila mwaka, na tuna imani kuwa mwaka huu tutafanya vizuri zaidi ya miaka yote, maana vijana wetu wameiva na wako tayari kufanya vizuri zaidi, na Mungu atusaidie. Naomba wote mniunge mkono kwa kusema amina. Amina. Mheshimiwa Tariq Simba. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa
Mheshimiwa Spika, naipongeza Wizara ya Elimu kwa kusimamia vyema elimu katika shule hii, na nawapongeza walimu wote kwa ufaulu huu mzuri. Nawaomba wabunge mzangu mniunge mkono japo kwa kuwapigia makofi. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi na ufaulu mzuri, naomba kuuliza, je, shule ina mpango gani juu ya kuibua na kuendeleza vipaji mbalimbali vya watoto hapa shuleni? Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tariq Simba kutoka jimbo la Mikumi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shule inaendelea kuinua vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Yapo mambo mengi shule inakusudia kufanya. Kwa kuanza mwaka jana tumeanzisha darasa la muziki. Vifaa vyote vinavyohusu darasa hilo vimekamilika. Kwa mfano vinanda, gitaa na ngoma, na darasa tayari linaendelea. Mheshimiwa Spika, shule hii pia inakusudia kuanzisha darasa la kuogelea, ambapo mafunzo haya yatafanyika katika mabwawa ya shule yatakayojengwa shuleni hapa kwa kuzingatia usalama wa watoto wetu, na mipango yote inakwenda vizuri. Niwaombe wazazi kushirikiana na elimu ili kuwezesha mambo haya yote kwa uzuri zaidi. Katibu. Wizara ya Michezo. Mheshimiwa Emmanuel Doto. Asante kwa nafasi hii Mheshimiwa Spika. Je, Wizara ya Michezo ina mpango gani juu ya kuboresha miundombinu ya michezo hapa shuleni? Waziri wa Michezo. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Doto kutoka jimbo la Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, Wizara yetu ya Michezo inaendelea kukuza vipaji vya vijana wetu hapa shuleni. Mheshimiwa Spika, kufuatia ujenzi uliokuwa unaendelea hapa shuleni, tulishindwa kuboresha uwanja wetu wa mpira miguu kwa sababu uwanja huu mara nyingi ulikuwa unatumika kushushia na kutunzia baadhi ya vifaa vilivyokuwa vinatumika katika ujenzi wa ukamilishaji wa madarasa. Mheshimiwa Spika, mara tu baada ya kukamilisha ujenzi wa madarasa, tulianza ujenzi wa uwanja wa kisasa ambao utawezesha vijana wetu wa kike na kiume kuendeleza vipaji vyao kucheza mpira wa miguu, ambao kwa sasa ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi sana duniani kote. Mheshimiwa Spika, kama unavyoona ujenzi wa uwanja wetu ulipofikia na wakandarasi wanaendelea na ujenzi. Uwanja huu utakuwa bora zaidi ya hivi tunavyouona sasa. Mheshimiwa Spika, shule yetu imeanzisha ligi ya mpira wa miguu na mpira wa pete inayoitwa Mount Kibo League, ambayo huchezwa kwa mikondo ya madarasa kama vile Mikumi, Ngorongoro, Serengeti, Tarangire na Ruaha, ambayo hujumuisha wanafunzi wote kufuatana na mikondo ya madarasa yao. Mheshimiwa Spika, mfumo huu ulianzishwa mwaka jana 2025, ikiwa ni shule pekee katika nchi hii yenye utaratibu huu wa kimichezo, ambapo washindi hupewa kombe na zawadi zingine. Mheshimiwa Spika, washindi kwa mwaka 2025 mpira wa miguu walikuwa ni Ngorongoro na mpira wa pete wakiwa ni Mikumi. Mheshimiwa Spika, ligi hii mwaka jana imeweza kumtoa mwanafunzi mmoja aliyejiunga na shule ya michezo ya Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu NBC hapa Tanzania, na inawezekana siku za usoni tukaanza kumuona akicheza huko. Mwanafunzi huyo anaitwa Laurian Mumburi. Mheshimiwa Christabella. Asante sana kwa kunipa nafasi hii Mheshimiwa Spika. Pamoja na pongezi, je, Wizara ya Michezo ina mpango gani juu ya kuibua vipaji vya watoto tofauti na mpira wa miguu? Waziri wa Michezo. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Christabella kutoka jimbo la Tarangire. Mheshimiwa Spika, pamoja na vipaji vya mpira, lakini pia shule yetu kupitia Wizara ya Michezo iliamua kusaka vipaji vingine kwa watoto wetu na kuanzisha kitu kinachoitwa Mount Kibo Kids Talent Show,
ambayo ilihusisha uvumbuzi wa vipaji mbalimbali vya watoto wetu. Katibu, Wizara ya Chakula, Mheshimiwa Carolina. Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 154 lipatiwe majibu. Waziri wa Chakula. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Carolina kutoka jimbo la Serengeti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Chakula iliweza kupokea mawazo ya wazazi kuhusu chakula tunachowapatia watoto wetu. Kwa mfano, hapo awali tulikuwa na siku moja ambayo watoto wetu walikuwa nakula ugali, lakini baada ya kupokea mawazo ya wazazi kupitia vikao mbalimbali vya shule na wazazi, tumeacha kuwapatia ugali watoto wetu na badala yake watoto wetu wanakula wali nyama, wali maharage, pilau pamoja na mboga za majani zikiambatana na matunda msimu husika. Lakini pia siku ya Jumapili watoto wetu wanakula pilau na kuku. Mheshimiwa Tarikomari. Shukrani sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Je, wizara inabadilisha maeneo yake japo kidogo kutoa wali siku moja na kuweka hata chips Mheshimiwa? Waziri wa Chakula. Mheshimiwa Spika, jambo hilo la Mheshimiwa Tari kutoka jimbo la Manyara kuhusu watoto kuwa na siku ya kula chipsi tutalifanyia kazi kupitia vikao mbalimbali vya shule na wazazi. Nina hakika shule yetu haiwezi kushindwa kufanya hivyo. Kama imeweza kuwapatia pizza watoto wetu wanaofanya vizuri katika masomo mbalimbali, chipsi kitu gani? Kweli. Mheshimiwa Spika, kikubwa ni kwamba niwaombe wazazi waweze kukamilisha malipo ya ada za watoto kwa wakati ili nasi tuweze kufanya hayo yote, na washukuruni sana. Wow. Inapendeza. Lakini pia bunge limetembelewa na wazazi wa wahitimu wetu. Naomba wasimame watupungie mikono. Wasimame wazazi. Safi kabisa. Waheshimiwa wabunge, na huu ndio mwisho wa bunge letu, na tukutane tena baadaye saa 7 mchana. Asanteni. Makofi mengi kwao. Kitu gani ambacho mmeandaa kwa muda gani hiki kitu? Tumeandaa kwa muda wa wiki 3. Kwa muda wa wiki 3. Haya yote yanapatikana katika shule ya Mount Kibo. Ndio. Samahani, naweza nikampata waziri wote, hata waziri wa michezo? Ndio. Hebu unaweza kanitata waziri wa michezo? Hongera sana waziri wa michezo. Bwana, nimesikia mambo mengi sana yanaendelea. Kumbe mna ligi hapa? Ndio. Mfumo wa ligi yenu wa Mount Kibo uko vipi? Kuna mikono ni kwenye kucheza mpira inafuatiana mikono ya Ngorongoro, Mikumi, Tarangire, Ruaha na Serengeti, ambayo hizo timu wataenda kushindana na timu nyingine wakiwa wanacheza mpira wa pete na mpira wa miguu. Na kuna tuzo yote ambayo inatoka mkishamaliza kwa hiyo kwenye hizo vikundi vyenu? Kuna tuzo yote ambayo inatoka? Ndio, inatoka. Na mfano wa mtoto aliyetoka ni Benjamin Sixtus Ngoy, alitoka na mchezaji mzuri wa mpira. Bwana, asante sana. Bwana, nimesikia kuna mchezaji ameenda Fountain Gate. Ndio. Kutoka shule ya Mount Kibo. Ndio, anaitwa Laurian Mamburi. Laurian Mamburi. Ndio. Asante sana. Bwana, ni waziri wa michezo ambaye yuko kwenye bunge. Bwana, wewe ni waziri bwana, lakini nasikia pale wabunge wako wameweza kudai chips. Hii umechukuliaje kama waziri wa chakula? Mimi kuhusu chips hiyo sidhani hata kama ni muhimu, maana watu hapa so lazima, lakini kikubwa ni kwamba watoto hapa wakifaulu, tuseme kama darasa 7 wakifaulu Jumanne wanakula chips zao wanashibika kabisa, lakini the most important thing kwamba wazazi wakamilisha tu ada zao. Hapa ndio kitu ambacho nakia. Bwana, nimesikia tofauti na waziri, nasikia bwana unachana sana. Unaweza kunichania kidogo waziri? Sawa. Naomba shika mic kidogo, naomba. Yo, I'm not in the mood cause my flight delayed. So I jumped on a private jet and my accent the like ETA, Lambo park in the land is still everybody my gun and my DJ paid. Was my keep talk about inshallah, this story don't even pray. Was mine, I'm wearing a Jesus piece. How to squeeze them jeans. Even high like a PT Swiss. Tetan like a GBG, don't beef nobody like GBK. Woke up on the roadside of the best kind of TikTok of my past. Like my young brother, lead him, start to label like PVA. Paid already, we don't need no hits, so we don't need ideally. Boss of a in the club, my school on TikTok. Extra on the thick on which one, who do you want, bro? Pick one. If I shoot that actually hit one, matter of time, I'll get them TikTok, huh? Alright. Umeua waziri, umeua. Waziri, hongera sana. Bwana, ni waziri wa michezo huyo, lakini pia ana kipaji cha kuimba.
niko na mwalimu atatutambulisha anaitwa nani. Bwana mwalimu, habari yako bwana? Nzuri, basi hizi. Safi kabisa. Mimi ningependa kujua unaitwa mwalimu nani na unafundisha somo gani? Ningependa kujua vitu kama hivi. Mimi naitwa mwalimu Mark Everest, ni mwalimu wa mathematics darasa la 7. Bwana, hawa wanafunzi wako leo wana furaha sana. Unaweza kutuambia yajayo yanafurahisha au kuna kitu gani ambacho wanafurahia zaidi? Wanafurahi kwa sababu wako vizuri, wamejipanga vizuri kwa ajili ya shughuli yao ya leo, pia kwenye mambo yao ya maandalizi ya mtihani wa taifa wako vizuri sana na ufaulu utakuwa mzuri sana. Unajivunia nini hili darasa? Wapo vizuri na tumaini wanafunzi wote watapata wastani wa A na wote watapata shule nzuri kwa ajili ya form 1. Samani, naweza nikapata wanafunzi wawili ambao wanaweza kudhibitisha ambao wanaongea wenye confidence zaidi? Yes, wapo. Unaweza kuletea yupi na yupi? Bwana, habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Victor. Victor. Bwana, leo ni siku yako ya furaha sana, ni siku yako special sana. Kitu gani ambacho umejipanga zaidi kutuonesha leo? Kucheza na kufurahi. Bwana, kikubwa tunachoambiwa ni kucheza na kufurahi. Na anti, mambo? Poa. Unaitwa nani? Alispexi. Sasa huu ni mwaka wako wangapi ukiwa Mount Kibo? Wa 5. Wa 5. Ina maana ulihamia hapa. Ndio. Kitu gani ambacho unakifurahia uwepo Mount Kibo? Performance, grades, food and everything else. Ukitoa academic, kwenye mchezo gani ambayo hutosahau Mount Kibo ambayo unakufurahisha sana kuufanya? Netball and etc. Mount Kibo kuna netball kumbe? Acha utani. Kwani Mount Kibo kuna netball? Ndio ipo. Ipo? Kwa hiyo hampo kwenye elimu tu? Ndio tu. Kwa hiyo kitu gani ambacho hamtosahau kuwepo Mount Kibo? Football lazima. Football? Lazima. Talent show, uwanja umeboreshwa. Mambo fresh, mambo shega. Uwanja umeboreshwa? Shega. Yaani sasa nataka niulize kitu kimoja. Kwa mfano Mount Kibo angekuwa mtu au angekuwa kitu chochote kile, ungemuelezea kwa namna gani? Yaani ungemuelezea kwa namna gani? Ni mtu mwenye tabia gani, muonekano wake? Tufanye kama Mount Kibo ni binadamu, unamuelezeaje kwa kitu gani? Mimi naelezea Mount Kibo ni kama kitu chochote ambacho ni kizuri, kwa sababu sehemu nzuri, haina malumbano, peace, chakula, kila kitu vipo vizuri. Yaani unahudumiwa vizuri, unasoma vizuri, kama hujaelewa unamfuata mwalimu anakuelewesha. Na leo ni siku yetu kusherehekea. Kwa hiyo ametuandalia surprise nzuri sana. Mungu awabariki. Asante sana. Bwana, unaitwa nani? Nimekupenda sana. Machange. Samuel Machange anaumia sana, hapendi kuondoka Mount Kibo, kwa haya anafurahia. Kasema chakula kizuri, michezo, uwanja wa kisasa. Kuna uwanja kule wa kisasa unanitania? Kisasa. Uwanja wa kisasa? Uwanja wa kisasa? Kwa hiyo kitu gani ambacho mtamisi sana kuwepo Mount Kibo mkitoka? Uwanja. Masomo. Basi sawa, ndugu mtazamaji wa Tivo Online TV, hawa ni wahitimu ambao wana furaha sana siku ya leo. Siku yao ni muhimu sana. Wanasema wanafurahia vitu vingi sana wanapokopa Mount Kibo. Napenda ujitambulishe bwana. Nasikia huyu mwanafunzi ana kipaji sana kikubwa. Habari yako bwana? Nzuri. Wewe unaitwa nani? Kwa majina naitwa Travis Ugangila. Jina la utani hapa shule anapenda kuniita Lamine Yamal. Lamine Yamal. Bwana, nasikia huyu yupo kwenye comedy huyu. Nimesikia jina mnamwambia pale. Basi tabakia. Unajua nini? Nasikia umekula tuzo ya tuzo. Bwana, Mount Kibo ni sehemu ya vipaji vingi sana. Waigizaji wapo, akina Pasta Bwakila, kila kitu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, karibu katika shule ya Mount Kibo. Kama unavyoona watoto wengine wangekuwa wanafurahia kuondoka, lakini hawa leo wanaumia kuondoka kwao. Tuwa nasi mwanzo mwisho mpaka matukio. Bwana, nawe unaitwa nani bwana? Nasora Madi Kipenzi. Haya basi, poa sana, tuendelee. Unaitwa Daniel. Unaitwa Daniel. Tunaumia kuondoka, mimi naitwa Hussein. Unaumia kuondoka? Juni Marasi. Na unaumia kuondoka? Clinton Songa. Gadi Baraka. Kama kuna jambo moja ni washauri. Usikiza ushauri. Mtu ambaye upo nyumbani, una kipaji, hapa karibia ndo shule inadhamini watoto vipaji vyote. Kama mimi sasa hivi nilikuja sijui chochote, sasa hivi naondoka, naweza nikaenda akademi yoyote na nikafanya vizuri, nikaja kucheza hata kwenye timu ya taifa. Bwana, huyu ndio MVP unaambiwa wa shule nilivyosikia. Anaitwa Lamine Yamal. Ni Mwenyezi Mungu tu. Nawe nani anakuona kipaji gani na wewe? Mimi na kipaji cha kuigiza comedy. Unaweza katuigizia kipande chochote kile kidogo? Kidogo tu. Naomba ni kidogo tu ndugu mtazamaji aone
Naomba angalia ndugu mtazamaji, angalia mtu anavyoigiza. Ndugu mtazamaji, angalia kipaji mtu anavyoigiza. Asante. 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 Hey, asante. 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 Kipaji hicho, iko ni kipaji. Hicho ni kipaji. Hey, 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 hey. Naomba mnitafutie, nasikia kipaji. Nimekuwa na watoto wa kwangu, mwingine amegraduate mwaka jana. Mount Kibo ni shule nzuri, wanajitahidi sana kufanya watoto wawe na mazingira mazuri. Kwa hiyo watoto wangu wote wako hapa, nina watoto 4. Wa kwanza amegraduate mwaka jana, wa pili mwakani, leo ana perform kwa ajili ya kaka zake na dada zake. So I'm honored to be here. Samani, umesema una watoto 4? 4 na wote wanamalizia Mount Kibo. Ndugu mtazamaji, hapa pana kitu. Ngoja tujue siri ya mafanikio, kwa nini watoto wake wote 4 amechagua kuwa Mount Kibo ndio sehemu salama. Kwa nini Mount Kibo na sio sehemu zingine? Mount Kibo kikubwa ni hofu ya Mungu na namna wanavyowalea watoto. Popote palipo na Mungu kuna kitu kizuri, lakini pia elimu yao ni to the maximum. Nimewatoa watoto wangu hawawezi kusoma na kila kitu kwa mashuleni, lakini when they are here they are performing well. Kwa hiyo ni sehemu ya kuepo, Asante. Unamshauri nini yule mzazi ambaye anatafuta sehemu salama, sehemu bora, sio elimu bora, sehemu yenye elimu bora na malezi mazuri na yenye hofu ya Mungu kama ulivyosema? Chukua fomu mapema, umechelewa. Bwana, asante sana mzazi. Mzazi anasema chukua fomu mapema, usije ukachelewa. Sasa wewe unaonitazama, ulikuwa unafikiria sehemu gani sahihi? Bwana, njoo. Wewe mbona hujavaa kama sio mzio? Mambo? Poa. Unaitwa nani wewe? Michelle. Hebu niambie Michelle, leo umekuja kufanya nini? Nimekuja congratulate watu wa darasa la 7. Umekuja congratulate watu wa darasa la 7. Na upo kwenye kundi lolote li? Ndio. Kundi gani upo? ICT. Jamani, mnasoma pia na ST hapa? Ndio. Mnadili na mambo? Ndio. Wazee wa yaya washadili mambo yao. Mount Kibo ni msingi wa kila kitu. Sasa una kitu gani ambacho umetuandalia siku ya leo? Tunaenda kupresent kuhusu project yetu about ICT. About ICT. Na hebu njooni msiogope bwana. Habari zenu? Mnaendeleaje? Vizuri. Mnajisikiaje siku ya leo? Vizuri. Na nyinyi mpo kwenye kundi gani? ICT. Tradition dance? Ndio. Tradition dance ipo pia hapa Mount Kibo? Ndio. Tradition dance, hebu tuelezee ni nyimbo gani, ngoma gani au vitu gani vya dance mnavyovifanya? Sisi tunaenda kucheza ngoma ya Kihaya, Kingoni, Sindimba, vyote hivyo mtajionea leo. Ndugu mzazi, usije ukasema Mount Kibo ni international tu. Hawadili na mambo ya maadili. Hapa wanaenda kucheza Sindimba Ndio. Kihaya Ndio. Kingoni Ingine nini cha sawa hapo? Wewe vipi, mbona una furaha wewe? Kingine nini ambacho nimesahau hapo? Hivyo vinatutosha na leo mtajionea, mtaenjoy sana kwenye hii mahafali ya darasa la 7. Unamzungumziaje yule mzazi ambaye anatafuta shule kwa ajili ya mwanae aje kupata elimu, aje kujifunza tamaduni na vitu mbalimbali? Anatakiwa aje kwenye Mount Kibo amlete mwanae apate elimu bora. Hata mimi ni ukama lakini nimeipenda hii shule. Wewe ni ukama lakini umependa shule. Ina maana kuanzia hapa, si ndio? Ndio. Unajisikiaje huko kote ulivyotoka mpaka hapo ulipofika kwenye shule? Hapa najisikia furaha, nimepata amani na ipo kama nyumbani kwetu. Upo kama nyumbani kwenu. Unaambiwa Mount Kibo tofauti na elimu wanazopata, hawana tofauti na nyumbani kwao. Ndugu mzazi, huyu hajaanzia hapa lakini alivyokuja hapa hawazi hata babake kumhamisha hii shule. Anakuambia Mount Kibo ni salama, ni kama nyumbani. Mount Kibo! Mount Kibo! Ndugu mtazamaji, hao ni wanafunzi ambao sio wahitimu lakini leo wanakuja kuwapongeza ndugu zao, wanakuja kuangalia yale ambayo wanafanya hapa. Kuwa nasi mwanzo mwisho, kuna mambo mazuri sana. Unaambiwa sio elimu tu, kuna tradition dance, kuna mambo ya ST, hayo mambo ya AI, hapa kila kitu. Naona tushamaliza kila kitu. Mimi nataka nione kwenye makundi, msiniangushe, si ndio? Bwana, tofauti na elimu kuna mambo yote ya michezo hapa yanafanyika? Ndio. Michezo gani ambayo inafanyika Mount Kibo? Kuna football na netball. Una uwanja, mna viwanja? Ndio. Viwanja mna kubwa kabisa, na vya kisasa au? Ndio, vya kisasa. Bwana, naambiwa kuna academic pia ya michezo.
hadi VAR. Haya, umesikia sio maneno yangu? Umesikia sio maneno yangu? Mambo? Poa. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Moina. Darasa ngapi? Darasa 5. Darasa 5. Leo umekuja kufanya nini? Nimekuja wish ndugu zangu siku njema na wawe na furaha katika siku yao ya kuhitimu darasa 7. Una participate mchezo wote ule? Ndio. Mchezo gani? ICT. ICT. Bwana vicha mambo ya AI. Asanteni, baadaye tutaonana sawa. Mount Kibo. Mount wanapokea kaka zao, wanapokea dada zao wakiwa wanaonekana katika muonekano mzuri. Haya sio wengine ambao wanatokea yote. Bwana nikiwa naona kuna mtu mmoja mambo yako vizuri sana. Bwana vizuri sana. Mambo habari yako? Salama. Unazungumziaje siku ya leo? Siku ya leo ni furaha, ni shangwe, it's very fantastic. It's very fantastic. Bwana ni very shangwe. Kuna vitu vizuri ambavyo tunapata huko ndani. Kweli yes, vipo vingi sana. Vingi sana. Ndugu mtazamaji, nisikuchoshe. Tukajionee wenyewe katika vitu ambavyo tunavipata huko ndani. Nikiangalia pembeni yangu ni mambo yamependeza kweli kweli. Sio wengine vijana. Bwana maandalizi mpaka nje bwana. Maandalizi mpaka nje. Habari yako? I'm fine. Yes. How are you? I'm fine. How do you feel? I feel good. I'm happy. Are you happy? Yes. Bwana nafurahi kabisa kukutana na wewe. Ningependa kupata mawili matatu. Sijui unaitwa nani? Wow, umependeza sana Madam Kulmana. Unatuambiaje siku ya leo ambayo unapoiona hapa? Nafurahi sana, tumefurahi watoto wetu leo wanaenda kuhitimu, wanaenda kumaliza darasa la 7 elimu yao ya msingi. Tuko na furaha sana. Mko na furaha sana. Bwana furaha hii ambayo mnaionyesha hapa na madarasani iko hivi au iko vipi? Kabisa, yani tunaamini watafaulu vizuri, wataenda kwenye masomo yao ya elimu ya juu. Elimu ya juu. Kwa yule mzazi ambaye ana changamoto huko aelewi kitu kinamuuma wapi atamleta mwanae. Hapo unasaidia sana sana katika shule yetu. Ni shule ambayo inatoa malezi mazuri, elimu nzuri, watoto wanafaulu, wana maadili mazuri, kila kitu kiko vizuri. Bwana
Nashukuru sana bwana. Mwenyezi Mungu akubariki. Haya bwana, habari? Salama. Bwana, ningependa kukufahamu kwa majina yako. Mimi kwa majina naitwa Bwana Prosper Paul. Bwana Prosper Paul Shimiri. Bwana, leo siku ya leo unazungumziaje? Kwa kweli siku ya leo imedamshi. Leo yani ni mwala. Unajua? Mambo yako super bwana. Mambo naambiwa super. Bwana, ningepata kutaka kujua, nataka uniambie siri. Ni nini siri ya mafanikio? Maana naona watoto wanafurahi sana. Nishazoea shule zingine unakuta mtoto akimaliza hivi anafurahia sana, lakini mtoto hapa anaumia kuondoka Mount Kibo. Siri ni nini? Kwa kweli siri ni malezi bora, walimu bora, uongozi mzuri, kila kitu kiko vizuri, kimenyoka. Ndio maana unaona kila kitu kinaenda kwenye mstari. Bwana, mimi nikutokee siku njema. Asante sana. Siku njema sana. Karibu sana. Asante sana. Nimekaribia. Asante sana ndugu mtazamaji. Tunaelekea kwenye tukio sasa husika ili tuone nini tulivyoandaliwa na vijana wetu ambao ni wahitimu na wale sio wahitimu. Leo ni mahafali yao ya 24. Hivyo ni mahafali yao ya 24 kama unavyoona hapa. Ni siku ya furaha sana kwa wanafunzi, ni siku ya furaha sana kwa mzazi, ni siku ya furaha sana kwa staff wote pamoja na wafanyakazi wote kwa ujumla wa Mount Kibo School. Tuko hapa na sisi sio wengine wa TVO Tanzania. Tunakuletea habari njema, tunakuletea habari nzuri ambazo ndugu mtazamaji utaenjoy. Sio kuenjoy, tunatapata elimu sana ya kutosha. Itakuwa msingi mzuri sana wa kumleta mwanao katika shule ya Mount Kibo. Leo ni siku ya furaha sana. Kuna mambo mengi sana yameandaliwa katika mambo ya kielimu, michezo, burudani, tamaduni. Hayo yote yatakuwa karibu yako na sio sehemu nyingine wa kukuletea. Ni wale wa TVO Tanzania ambayo ukiwa na mimi ndugu mtangazaji wako wanaita Julius Simuni au kifupi unaweza kanita Muhuni. Sio mwingine tena, narudia tena, unaweza kanita Muhuni. Ndugu mtazamaji, leo ni siku njema sana. Ukiangalia hali ya hewa inavutia kwa sababu hamna jua. Kwa sisi hatujazoea hali ya hewa namna hii sana. Lipo ndani ya kikoti, sio kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya baridi, lakini Mwenyezi Mungu ametushushia baraka. Kimvua kwa mbali, hatuna joto, habari zote unazipata hapa. Kaa kwa kutulia. Sio wengine wa kukuletea hizi habari. Ni mahafali ya 24 katika shule ya Mount Kibo School, darasa la 7. Nikiangalia pembeni pia anniversary yao ya miaka 30 ya shule, ndugu mtazamaji, kama unavyoona, na sisi tutakuletea kila kitu. Ila kwa leo tupo kwa ajili ya mahafali ya darasa la 7. Chili nasi, usibanduke. Usisahau pia unapoangalia hizi video kusubscribe kwa sababu kuna habari nyingi sana. Bonyeza kibatani hapo chini upande wako wengine ambavyo utakavyoelewa. Subscribe kwa ajili ya habari njema sana kede. Ndugu mtazamaji, naanza kufanya jambo hapa. Nawaona warembo, wataniambia ni akina nani? Na waona warembo, mimi navamia, sina shida. Siwajui ni akina nani, lakini kwa mapozi yao wanavyopiga picha, ngoja nije kufanya fujo. Wananiita Muuni. Jamani, hiyo picha mimi sina tabari naye. Nataka nijue mawili matatu tu. Habarini? Nzuri, za kwako? Safi. Anti, habari? Salama. Madam Arafa naitwa. Madam Tina. Bwana, leo naona ni siku ya furaha sana. Hivi kuna nini? Mahafali ya darasa la 7 2026. Bwana, mahafali ya 24, unaambiwa ni mahafali ya 24. Tutegemee vitu gani sana? Wategemee kuona vitu vizuri, furaha, mazingira mazuri. In short wataenjoy. Unaambiwa in short wataenjoy. Ndugu mtazamaji, angalia binti anavyoongea kiupole, ana confidence, anajiamini. Hata mimi pia acha niongee kama anavyotaka yeye. Tegemea kuona furaha, burudani, kila kitu kiko kem. Kwa hiyo watu wasiwe na shaka, wasiwe na wasiwasi. Na upande wa elimu? Yani hapa kuna elimu nzuri, yani waje Mount Kibo International School. Elimu bora kabisa. Nawe? Mazingira mazuri, walimu wenye sifa nzuri. Unaambiwa sio elimu tu, bali hata walimu pia wana sifa nzuri. Mazingira mazuri, mwenyewe unajiona ndugu mtazamaji. Kuwa nasi wa TVO Tanzania. Karibu. Last chill, sio mwingine ni Muhuni. Yes la, ningependa kujua majina yenu. Naitwa Justin Ezekiel Mtengeti. Nawe? Juma Masudi Juma. Bwana, leo ni siku kubwa sana katika shule ya Mount Kibo. Hii ukubwa wao umetokana na nini? Ukubwa wa Mount Kibo umetokana na ufaulu mzuri na pia mazingira, service zao, upokeaji wao mzuri, of course, na matokeo mazuri ya kimitihani na kitaifa zaidi.
Bwana, unaambiwa sio mazingira tu mazuri, hata service zao ni mzuri, hata ufaulu wao ni mzuri. Mzee, unamshauri nini yule mtu ambaye yuko sasa hivi anaumiza kichwa? Wapi atampeleka mwanae kwa ajili ya elimu bora, malazi bora, kila kitu? Kila kitu ni hapa. Yeye kashamaliza, hana mambo mengi, anakuambia kila kitu ni hapa. Ndugu mtazamaji, unaambiwa kila kitu ni hapa katika shule ya Mount Kibo. Bwana, kuna michezo yote ambayo inaendelea huko. Sahi, kuna ngoma, kuna nao perform, dansi, school band, afu chasili cha ndani kabisa. Kutakuwa kuna mtu ana perform leo. Sikia, unaambiwa pana performance zote, lakini wana bonge moja la surprise. Sasa surprise yetu sio namba 6. Mimi sisemi, lakini surprise iliyokuwepo hapa utajionea kwenye jukwaa. Ndugu mtazamaji, kuwa nasi mwanzo mwisho. Hauna mwingine, ni yule yule mtangazaji wako, wananiita Muhuni, lile jina. Bwana, asante sana. Ndio kila kitu. Unaambiwa Mount Kibo ndio kila kitu. Karibuni sana. Shikamoo. Karibu sana. Asante sana. Bwana, unajisikiaje siku ya leo? Nasikia vizuri sana. Siku ya leo ni muhimu sana kwako wewe na kwa mwanao. Kitu gani ambacho umefurahia kutoka kwa Mount Kibo? Nimefurahia vitu vingi sana, sababu ni shule yangu pendwa na watoto wangu wengi wamesoma hapa. Kwa hiyo naifurahia kwa huduma zao na mambo mengi mbalimbali. Asante sana, nisikuchoshe mzazi. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa TVO Tanzania, niko na kijana hapa amependeza kweli kweli. Atatuambia anaitwa nani na atatuambia yeye hapa yupo kama nani. Karibu sana mheshimiwa, habari yako? Salama, habari ya kwako pia? Ni bwana, habari yangu mzuri sana. Ningependa kujua mengi sana kutoka kwako wewe ambaye anahusiana na Mount Kibo. Mimi kwa jina naitwa Stanley Alexander Ndimbo. Mimi ni mwalimu hapo Mount Kibo. Na kuhusiana na Mount Kibo ni shule kubwa, na siku ya leo tunasherehekea mahafali ya 24. Mahafali 24 maana yake shule ni kongwe. Tunapozungumza mahafali ya 24 maana yake shule ni kongwe, na tunawapongeza vijana wetu. Tumekuwa nao hapa miaka 7 na leo wanasherehekea kumaliza miaka yao 7. Kwa hiyo kwetu ni furaha kwa wazazi, furaha kwa walezi pia. Tunasema asante. Unamwambia nini yule mzazi ambaye sasa hivi anatafuta sehemu salama ya kumleta mwanae? Sehemu salama ya kumleta mtoto ni Mount Kibo, kwa sababu ukifika kwenye hii shule, kitu cha kwanza ukiachana na masomo ya darasani, pia tuna masomo ya ziada. Tuna mpira wa miguu, tuna darasa la mpira wa miguu. Mna viwanja kweli? Viwanja vipo, unaweza kuonyesha hapa hivi. Ndugu mtazamaji, bwana, kweli kuna kiwanja cha kisasa kabisa. Kuna kiwanja cha kisasa kabisa. Sasa mimi sitaki niongee sana, nataka nimpe kazi, nishike, niguse uwanja. Nadhani umeona bwana. Ndugu mtazamaji, ni kweli ni ile picha ambayo imesimama kabisa, uwanja wa kisasa kabisa. Hata AFCON unaweza kuja kufanyia mazoezi. Bwana, nikupongeze sana, najua na majukumu. Asante sana na majukumu. Asante sana. Tutaendelea tuko pamoja. Asante sana. Bwana, ndugu mzazi. Ndugu mzazi, mimi naomba tuongee kidogo tu ndugu mzazi. Bwana, habari yako mama? Nzuri kabisa. Bwana, mbona una furaha sana siku ya leo? Yaani leo nafurahi kwa sababu firstborn wangu ana graduate leo, lazima nifurahi. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia mwanzo ukamleta mwanao Mount Kibo? Yaani Mount Kibo kwanza nilipenda kwa mazingira na kwa ulezi wa watoto, kwa nidhamu na discipline. Yaani nilifurahi kwa ujumla, ndio maana nikamleta mtoto wangu. Hapa na wanafunzi wawili. Bana, asante sana kwa muda wako. Naona mgeni rasmi anaingia. Mimi nimependa sana na hongera sana kwa kweli mzazi. Hongera sana, tuko pamoja sana. Na mimi nakuombea mwanao anakuelekea azidi kuwa kichwa zaidi hapa alipokuwa. Asante. Una ushauri wowote kwa ndugu mzazi yoyote ambaye anatafuta shule bora kwa mwanae? Na washauri wazazi, Mount Kibo ni shule nzuri sana. Wawalete watoto wao, hawatajuta kama mimi hapa ambapo nimefurahi. Mount Kibo is the best school. Bwana, huyu mzazi hajajuta. Mlete mwanao Mount Kibo, unaambiwa hutojuta. Asante sana. Asante sana. Okay, asante. Karibu sana, kuna mambo mengi sana. Mama, shikamoo. Habari yako? Umependeza. Asante mama. Asante. Bwana, ndugu mtazamaji wa TVO Tanzania, karibu sana Mount Kibo. Karibu sana. Ndio sehemu bora sana. Bwana, nataka nije nikusalimie. Leo usinikimbie, njoo hapa. Bwana, nasikia wewe umemaliza. Mama, shikamoo mama.
Umependeza. Na tukaongea kidogo, tukaangalia kidogo mara moja tu mama wangu. Mama, habari yako mama? Salama. Umependeza sana mama wangu. Asante. Leo ni siku muhimu sana hivyo ulivyopendeza. Bila shaka una kijana hapa. Ndio, nina binti. Una binti? Ndio. Unazungumziaje kidogo sana shule ya Mount Kibo kwa hizi siku zote ambazo mwanao alikuwepo hapa? Kwa kweli shule ya Mount Kibo ni nzuri sana. Mwanangu, nina watoto na mtoto zaidi ya mmoja, wote wako hapa, lakini kwa kweli kwa malezi, kwa elimu, jinsi ambavyo mnalea watoto wetu, ambavyo mnawaongoza, kwa kweli Mungu awabariki sana. Mnatenda kazi kubwa sana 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 na ufaulu ni mzuri sana. Nimeona matokeo ya mtoto wangu yanabadilika kila leo, anazidi kufaulu vizuri. You are the best. Bwana mama, nisikuchoshe, naona kuna mambo mengi sana, tutazidi kuonana. Karibu sana mama wangu. Mzazi wa Naila Saidi, naitwa Yusta. Una chochote cha kumshauri mzazi kusimamia mtoto wa kutokea hapa walipomaliza? Kutoka hapa walipomaliza wakumbuke mahali walikoanzia. Watoto wanatoka mbali, kila mtu anajua mahali alikotokea na mtoto wake, tokea ujauzito mpaka kufika mahali mtoto
anafikia ku graduate standard 7 sio kazi kidogo. Kwa hiyo kuwa tu makini na malezi, kumuomba sana Mungu, kumwangalia Mungu ni nini anataka afanyike juu ya mtoto. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo. Asante sana. Cheki na Mungu. Asante sana. Ushauri wake la mwisho anakuambia tucheki na Mungu. Mungu ndo kila kitu. Karibu sana. Asante sana. Mwanao anaitwa nani? Anaitwa Irina. Una furaha sana. Hii furaha inatokana na nini? Umesema? Hii furaha inatokana na nini leo? Ni mtoto wangu wa kwanza, cha kwanza, alafu ndo mara yangu ya kwanza kushuhudia graduation. Kwa hiyo I'm so excited. Kitu gani ambacho unajivunia mwanao kuwa Mount Kibo? Kwanza vitu vingi, nidhamu, vitu vingi. Watoto wana nidhamu, wana umoja, wana upendo, wanashirikiana kwa vitu vingi kiukweli. Na kitu gani ambacho hutosahau katika shule ya Mount Kibo ambacho kuanzia uongozi? Ni umoja. Walimu na umoja, watoto wana umoja, wanapendana, upendo na umoja upo hapa Mount Kibo. Kwa hiyo nawashauri na wazazi wengine wawalete. Asante sana. Karibu sana mzazi. Wewe na siku njema. Safi, umependeza sana siku leo. Kama mwanangu. Una mtoto? Mwanao na maiza. Ndio. Ni kitu gani ambacho unajivunia au kitu gani ambacho umekiona mwanao kimebadilika baada ya kuja Mount Kibo? Kikubwa sana. Kwa sababu baada ya kuanza kumleta boarding amekuwa kijana mwenye hekima, heshima, anajituma. Yaani amekuwa mtu. Na wale wazazi ambao wanaogopa wanao kuwaleta bodi. Maana kwa amekuja bodi kabadilika kila kitu. Na maana bodi ya Mount Kibo haina shida. Na kwa ule mzazi ambaye anaogopa kumleta mwanafunzi bodi, unamshauri nini? Namshauri amlete mapema kabisa. Asichelewe. Amlete mapema kabisa. Kwa sababu kwa kweli hakuna shida. Mtoto hajawahi kulalamikia chochote. Sio chakula, sio malazi, sio mandhari, sio mazingira. Yote super. Karibu sana. Nikutakia siku njema. Asante sana mzazi. Wanaendelea na elimu yao. Tuwaombe yale mazuri yaliyopatikana Mount Kibo, basi tuzidi kuwasimamia watoto wetu kokote wanakoenda, ili wawe watu wa mfano, watu wa kuigwa, na ndio furaha ya mzazi. Manake maandiko yanatuambia mwana mpumbavu ni mzigo, ni hasara kwa mzazi wake, ingawa hayatumii maneno hayo. Naogopa kutumia maneno halisi. Lakini kwenu watoto wetu, vijana wetu, wanafunzi wetu, mmepata elimu lakini haitoshi. Mnatakiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Ukimpata mtu fulani akwambia inatosha, twende ukauze genge, twende ukauze duka, tambua hapo bado. Unatakiwa uende, ikiwezekana uwe na PhD, masters, first degree. Usiishie form 4 wala form 6. Dunia. You have to differentiate yourself with other people. Be good and God will award you. Niwashukuru sana, niombe tuendelee. Mungu awabariki sana. Asante, makofi mengi kwa ajili ya mtu. Bila kupoteza muda sasa tunaelekea kwenye vikundi, maonyesho ya vikundi mbalimbali. Mkuu wa shule, naomba sasa nikutake tena kusimamisha meza kuu, tuhamie hapa kwa ajili ya kutazama maonyesho ya watoto wetu. Karibuni sana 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 sana. Mgeni rasmi anaelekea kwenye meza ndogo. Tunaomba kikundi chetu cha kwanza ambao ni live bendi kijiandae kwa ajili ya chora kwanza. Hatuna haja ya kupoteza muda. Tunatamani twende na ratiba. Bana, kama unavyoona hii ni bendi live, kama ulivyosema Mount Kibo ni sehemu ya vipaji, na hapa ninachokionyesha ni kipaji. Hao ni vijana wadogo sana ambaye vitu vyote vinapatikana katika shule ya Mount Kibo, wanajifundisha hapa pa Mount Kibo. Hii ni bendi kabisa. Kama una shida mwanao anahitaji kujua drums, kinanda na kila kitu, ukija Mount Kibo kuna hili darasa la muziki. Na kama unasikia kweli vyombo vinapigwa live bendi kama unavyosikia hivyo. Mount Kibo School Live Band. Hao ni Mount Kibo School Band. Kwa kweli wamependeza kweli. Na sio pendeza, ni vipaji. Hapa ndipo ninapoamini kuwa Mount Kibo ni sio elimu tu. Kabisa. Vijana kama unavyoona kwa kweli ni live band kweli. Ukisikia live band, ni live band. Hawa sio wengine, ni Mount Kibo School. Mambo yamefana kweli kweli.
Vijana wamependeza kweli kweli. Ngoma zote naona bendi shatimia hapa. Kama unavyoona bwana, mambo yamependeza kweli kweli vijana. Mount Kibo ndio msingi kila kitu. Sio elimu tu, hata vipaji vinaonesha hapa. Sikia? We are. Yeah, vijana wamependeza kweli kweli. Wako mambo mazuri. Haya yote ni Mount Kibo School. So wengine ambaye anapatikana katika shule ya Mount Kibo ndio msingi wa mwanao. Sio elimu tu naambiwa. Sio elimu tu, hata vipaji kama hivyo. Hiyo ni live band. Ni live band ndugu mtazamaji. Ni live band ambaye vijana wako vizuri kweli kweli. Vijana wamependeza namna hiyo. Kama ulikuwa unajiuliza Mount Kibo ni nini, hapa ndivyo unavyoiona. Imeungana, imesheni kila kitu. Ina kila kitu. Ina kila kitu. Vijana wamependeza sana. Vijana wa vipaji. Yeah. Sala. Vijana ambao wana ndoto kweli kweli. We have vision. Yeah. Ja, mambo burudani kabisa, live bendi. Vijana wametulia, vijana wamesimama. Haya, sawa. Ya, vijana chana kabisa, mambo yamechangamka kwa kweli. Ja. Ya. Sikia sebene hilo. Sikia sebene. Sikia sebene. Sikia sebene. Sele. Sikia sebene. Sikia sebene. Hao ni vijana wa Mount Kibo. Sikia sebene. Kama unavyoona sebene, vijana wamechanganya kweli kweli. Vijana wamechanganya kweli kweli. Vijana wamechanganya kweli kweli. Vijana wamechanganya kweli kweli, vitu vimenoga. Hiyo ni live band. Hiyo ni live band. Ni live band. Hawa ndio watatotea tuzo za Grama. Naona kabisa tuzo za Grama zinapatikana hapa. Sawa. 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 Sasa vitu vinavyoenda kama hivyo. Sebene limeshasimama. Mambo yako mazuri kweli kweli. Cheers. Ona hapa yote yalotokea, unaambiwa huyu ndo mwalimu wao. Bwana, habari bwana? Salama. Hawa vijana ni kutoka nje ya shule au ni hapa Mount Kibo? Mount Kibo, hao wanatokea hapa Mount Kibo. Mount Kibo. Yes. Ni darasa kabisa au ni leo tu watu mwachukua? Ni darasa. Tuna darasa la muziki hapa, tunafundisha watoto kupiga drums, kinanda, vyote. Kwa tunawafundisha hapa. Unaambia mwanafunzi yote ambaye ajui huko anatamani akija hapa Mount Kibo akiingia kwenye darasa anajua kupiga kama hao? Lazima ujifunze, atajua tu kupiga. Lazima, kama unavyosikia hapa. Unamshauri nini mzazi ambaye anatafuta darasa ya muziki ambapo sehemu mwanao akimleta mambo yatakuwa mazuri, atajua kupiga vyombo kama? Tunawakaribisha kabisa, tunawakaribisha wazazi, tunawakaribisha watoto. Wazazi walete watoto
hapa kuna elimu nzuri, tunawafundisha kila kitu hapa Mount Kibo hapa. Kwa hiyo karibuni sana bwana, asante sana bwana, na mimi nakuja kujifundisha, nitaweza kweli? Unaweza kabisa. Ndugu mtazamaji wa TVO Tanzania, nami nitakuja kupiga bute. Asante sana. Hii ni Mount Kibo ya vipaji. Yaani wakati anaimba moja leo tunawaacha ndio yetu. Binti alisimama hapa Mount Kibo 2025 2026. Makofi mengi kwake, mengi. Yes. Sasa sio hiyo tu. Mama yake mzazi ambaye yuko hapa mbele naye alishakuwa Miss Tanzania. Asante sana. Thank you. Studio, let's go. Fotoke, Yoko MP, Uraken, Yakuzuki, Garambalai. Twende. Ndugu mgeni rasmi, watoto hapo wanakwenda kuchanganya mapigo mbalimbali. Yes, huh? 2. Good. 3. Yeah. Backward. 2. 3. Wow. Makofi mengi kwa tafadhali. Yes. Spinach. Lane. Ayoy. Fosembalai. Gedambalai Jakuzuki. Maigen Jakuzuki Gedambalai. Hayo ni mapigo mgeni rasmi. Ni muunganiko wa mapigo matatu. Ijimi. 1. Good. 2. 3. My turn. 1. 2. 3. My turn. Ayoy. Wow. Spinach. Makofi mengi kwa tafadhali. Okay. Ayoy. Sasa hapo mgeni rasmi yanakwenda kupigwa mapigo tofauti, kila mtu ana wake. Self defense number 1. Self defense number 1. Okay. Here we go. Spinach. Lane. Ayoy. Ijimi. Hapo ndugu mgeni rasmi, kama mtu amekuja kwa bahati mbaya akataka kukushambulia, kuna namna ya kumzuia. Twende tuone. Ayoy. Ijimi. Hiyo hapo imefika kwenye koo. Safi kabisa. Makofi mengi kwa tafadhali. Lane. Good. Ayoy. Very good. Self defense number 2. Self defense number 2. Hapo kazi ipo. Naona mmoja na element. Lane. Ayoy. Fosembalai. Ijimi. Hiyo ni staili mojawapo. Kama mtu amekupiga tai, amekukaba, amekukwida, basi unaweza ukaroll na kuzunguka na kuvunja mkono wa adui. Safi kabisa. Ndugu wazazi na walezi, hii michezo sio ya kuiga nyumbani, kwa sababu watoto wanahitaji kupewa mafunzo maalum. Self defense number 3. Spinach. Spinach. Lane. Ayoy. Fosembalai. Ijimi. Hiyo ni namna ya kupangua. Yes. Hiyo imefika hiyo. Good. Lane. Ayoy. Excellent. Back. Self defense. Makofi mengi kwa tafadhali watoto jamani. Ndugu wazazi na walezi, mchezo huu tuko nao shuleni kupitia kitengo cha scouting.
Okay, shughuli bado ipo. Wewe. Safi. Yes, makofi mengi kwa tafadhali. Huyu amepigwa mtama kabisa. Anapangua. Wetu kwa makofi mengi tafadhali. Yes. Self defense number 6. Self defense number 6. Hapo. Sibiraj. Hey. Ayoy. First in balan. Ishimi. 1, 2, 3. Hey, anakwepa. Imefika hiyo. Hiyo imefika. Very good. Wow. Yes. Makofi mengi kwa tafadhali. Ayoy. Chuga. Ukisikia chuga maana yake simama juu. Ichni. Wanaondoka kama ifuatavyo. Makomando wetu wanaondoka kama ifuatavyo kutoka kitengo cha sauti. Yes. Makofi mengi kwa tafadhali. Yes. Wow, tuendelee kushangilia makofi mengi wengine walikuwa namna hiyo. Mheshimiwa rasmi hao ndio walikuwa scouti, walikuwa wanatolesha mapigo mbalimbali kwa uwezo wa hali ya juu. Grade 7, clap for them please, grade 7. Clap for them again. Wow. Aha. Safi kabisa. Namna hiyo unapendeza kwa kazi nyeupe. Wanajadiliana, wamekosa mvua kwa muda mrefu sana, wamepitia maafa mengi sana, wanajaribu kuulizana nini tukifanye, na mwisho wa siku wanasema inabidi tutambike mizemu. Studio, tuende kazi. Bwana, ni vipaji hizo kama unavyosikia, ni vipaji kama vyote unaambiwa ni vipaji. Mount Kibo ina kila kitu. Hao ni modern dance, hao ni talent show za Mount Kibo, hao ni talent show, ni talent show. Hao ni vijana wa talent show, hao ni Mount Kibo. Yes, ni vijana wa Mount Kibo. Hivyo ni vipaji ambavyo vinaendelea katika shule ya Mount Kibo. Sasa inabidi tucheze ngoma za kwetu. Wanangu yanakuja, tazama majina yanakuja. Yes. Yes, ni talenti, ni vipaji za vijana. Yes, wajana wameamua kutambika mizimu sasa. Yes. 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 Ni vijana wa Mount Kibo, ni wajao wa talent show, ni modern dance yao, ni vipaji mbalimbali. Yes. Wanauliza tunatoka wapi, tunaenda wapi? Wanauliza tunatoka wapi, tunaenda wapi? Ni modern Mount Kibo kabisa, vitu vimependeza, vijana wako vizuri, ni modern dance lakini ndani yake kuna utamaduni. Modern dance ndani yake kuna utamaduni. Unakumbushwa kukumbuka tamaduni zenu na desturi zenu. Mnakumbushwa kumbuka tamaduni na desturi za wazazi. Usisahau ulikotoka. Mambo yanaenda vitu. Ndugu mtazamaji, leo umeanza kujionea mambo mengi sana, matukio yenye furaha, matukio yenye hisia, waliolia kwa furaha, waliolia kwa huzuni, lakini yote katika vipaji ambavyo vimeonyesha katika shule ya Mount Kibo. Sio wengine, ni wale wa TJ, wale wa TVO Tanzania. TVO Tanzania tunakuletea habari zote kutoka shule ya Mount Kibo, na hapa tunaishia mwisho. Ulikuwa nami mtangazaji wako Julius Andrew Muni, kwenye mabano wananita Muuni hapo tao sasa, au ukipenda kunita nite Makua wa kisasa.
Ni shule ya Mount Kibo, mambo mazuri sana. Watoto wamepata kielimu, kitamaduni, kwa kila kitu. Kwa hivyo ninachokuhisi mzazi, karibu Mount Kibo, ndio sehemu sahihi ya mtoto wako. Asante sana. We are back. Katika taarifa hii pia unapopata habari kama hizi, usisahau kusubscribe ili upate habari nyingi kemkemu za michezo, burudani, elimu na kufundisha kama hizi. Let's go. Vitu vishaisha. Sina habari nyingine, nachokwambia ngoja niondoke zangu. Sina tunapomaliza habari zetu.